hadi salamu twakuletea inshallah mola watudine mata kwengezea akutukuze zaidi neema kukushuki rabbi yakupe wasila siku hiyo ya kiyama mtume Inshallah mula wadudine mata kwengezea Akutukuteza idi rehema kukushuki Rabbi ya kupe wasila siku hiyo ya kiyama Mtume Takia mazuri ulipo kukufikia Raku ya kujazi kheri kutwene shanje mandhia Twakutakia mazuri ulipo kukufikia Rabbi ya kujazi kheri kutwene shanje mandhia Riwe tumi wa fahari hakuna wakukungia Riwe tuma wa fahari hakuna wakukungia Ewe mtume Muhammadi salamu twakuletea Inshallah mola wa dunia matakwengezea Akutukuze zaidi rehema kukushuki Rabbi ya kupe wasila siku hiyo ya kiyama Mtume Kutuletea na yote uloyasema ni kweli tumeridhia Umetutendea wema kwa dini kutuletea na yote uloyasema ni kweli tumeridhia Riwe tumi wa rehema kwa wali mwengu jamia Riwe tumwa wa rehema kwa wali mwengu jamia Ewe mtume Muhammadi salamu takuletea Inshallah mula wa dunia mata kwengezea Akutukuze zaidi rehema kukushukia Rabbi ya kupe wasila siku hiyo ya kiyama Mtume Nasi milioni mara mtume twakuswalia Na sote tuko imara kukufuata nabia Nasi milioni mara mtume twakuswalia
kuswalia na sote tuko imara kukufuata nabia. Wewe ndiye tumi bora kushinda mitume pia. Wewe ndiye tumi bora kushinda mitume pia. Ewe mtume Muhammad salamu twakuletea. Inshallah Mola watujine matakuengezea. Akutukuze zaidi rehema kukushukia. Rabbi ya kupe wasila siku hiyo ya kiyama. Dini metuongozea. Umefanya yako kazi khiana hukutumia. Wabusara kiongozi dini metuongozea. Umefanya yako kazi khiana hukutumia. Liwe tume muombezi siache kutuombea. Liwe tume muombezi siwate kutuombea. Ewe mtume Muhammad salamu twa kuletea. Inshallah Mola watujine matakwengezea. Akutukuze zaidi rehema kukushukia. Rabbi ya kupe wasila siku hiyo ya kiyama.